Ladies and gentlemen, kutoka gospel vibe na free gospel kwenye mastori ya gospel leo bwana. Nimekuletea story kubwa sana hii bwana, moja ya collaboration kubwa kabisa kutoka kwa Debora Lukalu na mume wake Cedric Kaseba bwana. Wimbo unaitwa Kimbilio Langu na nimeona bwana nikuletee hii ujue kwamba April 9 wimbo huu utakuwa kwa YouTube kwenye channel ya Debora Lukalu. Kwa hiyo bwana tarajia kupata kitu kikubwa, uzidi kubarikiwa kwa sababu Debora Lukalu ni mwimbaji mkubwa sana. Pia Cedric Kaseba bwana kwa mara ya kwanza kabisa ataonekana na utamuona katika wimbo huu bwana. Sasa subscribe Free Gospel na Gospel Vibe kwenye mastori ya gospel.